Naitwa Irene Jacob Magembe, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu IAA, mwaka wa kwanza. I'm taking bachelor degree in multimedia and mass communication, na pia ni mshiriki wa Mr. and Miss IAA 2024. Kwa nilivyoambiwa kwamba uje na high heels, from the first time ni kwamba nilikuwa excitement kidogo, lakini sio kwamba nilikuwa ni mzoefu. Ni mtu ambaye nimezoea kutembelea nchi tatu, nchi nne, lakini nilikuwa sijazoea nchi sita, nchi saba. Kwa mtu ambaye alishindwa kushiriki au alishindwa kujaribu, namwambia so sorry for that, kwa sababu kwanza ni kitu kizuri. Kwanza unakutana na watu wazuri. Unajua kwamba ile the way mtu anavyokutana na wewe, unakutana na mtu unajua kumbe kuna vitu kama hivi sijawahi kukiona, kuna mtu kama huyu, ni kitu kizuri. Na kingine ni kwamba una gain vitu vingi. Kuachana na hayo yote, kuna furaha. Kwenye competition kuna raha.